ya ukabila, ubaguzi ya kikabila. Ati kama wewe kijana umesoma na una karatasi, sasa unaajiri watu mpaka uwe kabila hii, inategemea yule mtu ambaye anachukua watu. Kama ni kabila yako una hakika utapata. Lakini mkana sio kabila yako hupati. Anataka tu kabila yake. Hii vile vile ni shida ambayo jinsi walikuwa naongea juu yake. Alafu sasa ukitoka hapo kuna mambo hii madeni ambayo yuko mzito zaidi. Alafu vile vile yuko chini ya mgongo ya punda. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kuwe na majadiliano kati ya Wakenya. Haya ni shida ambayo imekumba taifa zetu, ambayo nataka tuketi chini tuongee kama Wakenya ili tujue tutatotue hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu. Sisi tulikuwa na wao. Ndabadi alikuwa hapa. Ruto alikuwa hapa. Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Ndabadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu. Unajua namna hiyo. Alafu William akawa pale. Mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo. Sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sificheki mambo. Nasema direct. Magazeti haya wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. Kale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, we baba kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio wenda wazimu. Nataka hii maneno yatutuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa askari waache mambo ya kutumia risasi. Msuri ya kwamba watu waketi chini waongee. Akasikia ni mimi hii cabinet nitatoa. Nitawapeleka nyumbani. Nikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote. Usafisho wote. Ili tuwe na mwanzo mpya. Lakini mzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao. Kwa sababu mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya national dialogue or national convention. Kuleta Wakenya wote pamoja waongee na walibe mambo yote. Mkenya ni Mkenya. Mkale ni Mkenya. Mkamba ni Mkenya. Mkikuyu ni Mkenya. Msomali ni Mkenya. Mkoria ni Mkenya. Mluhya ni Mkenya. Mjikenda ni Mkenya. Hata Mjaluo ni Mkenya. Kwa hiyo kila Mkenya ni Mkenya. Usibague mwenzako. Kama mwenzako ana shida msaidie. Kama utaweza kusaidia msaidie. Lakini kama kuna nafasi usibague Mkenya. Ati huyu mimi niko pale, Wajaluo ni mimi naangalia peke yake. Hapana. Hiyo mimi Sisaidii Kenya. Niangalie wa Kenya wote wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio Kenya inaweza kuendelea mbele. Pili, wakina mama wa Kenya tuwasaidie. Apate nafasi. Juzi mpaka jana nilikuwa Rwanda. Ukienda Rwanda utaona maana ya kuinua kina mama wawe juu. Oh, kina mama wa Rwanda wanatembea na madaha. Wanatembea kazi wanafanya kama wanaume. Hapa wanaume ndio wanakuja makaratasi, nifuweke pande hii. Wamama vilevile wako na wamesoma. Tatu, vilevile vijana, watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatuko kubaliana na Ruto atitue na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, taweka mimi mahali. Mzee nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wakiwa uko na watoto ambao wamesoma, hao watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa niende kutafuta kazi? Kazi gani? Nitaandikwa waajiri wa kazi gani? Mimi watoto yangu ni wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati ni watafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto wanatusumbua namna gani? Sasa hii kwamba tuinue vijana. Tukuna vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Hao ndio tutafutie kazi. Lakini mingi hao ndio tutafutie kazi. Masivyo. Sasa mimi nasema tunataka tuweke wa Kenya wawe kama kitu kimoja. Mimi niliamua naenda Afrika huku juu. Na mimi natoa shukrani sana kama mimi nyinyi mnaniunga mkono. Lakini mimi sitaki kuona kama Kenya imegawanyika. Sitasikia mzuri kama mimi niko kule.